Kiswahili sanifu Aziza. Usha sema jamani. Nikisikia unasema ramba tada ni gamba tani samba tafi out. Hakumbu tuna. Halo. Ayasikia ukiwa nyumbani. Leo tumeamua tutukuze Kiswahili kidogo eh. Kiswahili kitukuzwe. Warere pale 10 over 10 kwenye hashtag ama ukipenda alama ya reli kwenye mtandao wa X. X. So X wako ila mtandao wa X watukuta kule. Sijui jina lako lipi? Ah, kwa majina langu naitwa Guda Dalakula Genje Kobo Madobo Jodesi ya Danuo for she's old. Tabia. Iyo awa ipiga Kiswahili jamani. Ipiga Kiswahili for she's old. Jamani utanuliza. Alafu mimi mtoto wenyewe naitwa mtoto wa Hashim, mtoto shoro wangu ya Jogo kutoka 001 mtoto la Kibajuni. Azeezah Hashim. Hello. Leo de mama kuningaria. Tunasema hivi, kama unatizama pale ukiwa Mombasani, Mtwapa, ukiwa pale pande zote za Uswahilini, pokea salamu zetu za heshima sana kwako. Na tunasema ni asante sana kwa kuweza kutizama Citizen TV na kuweza kukipi 10 over 10. 10 over 10 kelele kidogo. I love you. Wacheni niwaambie kwenye show mambo babu kubwa. Babu kubwa kabisa. Wanielewa? Mm. Ama waningamu? So this is what we're gonna do. Tunafika pale. Wapi nuru ya Aziza Hashim. Na leo siku ya show tuko na the great Kolo is in the building, Yani is in the building, Mr. Sid is in the building, Nonso Man is in the building. Nakwambia ni noma sana. But right about now, I want you to remove all the chairs, all the seats or whatever, table, weka kando. We want to dance, ndio? Twende pale hivyo Zanzibari. I love to fanya mambo yetu, ndio? Aziza uko tayari? Twende kazi. Iko ready. Twende kazi Azibembe.